wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo burudani. Hapa ndio nyumbani. Yes, bwana, tunafahamu siku chache zilizoweza kupita Dar es Salaam Young Africans waliweza kuweka wazi kabisa kuwa wameachana na kocha wao pendwa Nasri Nabi. Sasa taarifa ambayo imetufikia muda huu naweza nikasema ni taarifa nzuri sana kwa washabiki wa klabu ya mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans. Bwana, engineer C ameweza kuweka wazi kabisa ya kuwa tayari ameshamalizana na kocha kutokea pale nchini DRC Congo ambaye aliwahi kutumikia klabu ya IC Vita, akielekea katika klabu ya RS Berkane na akielekea katika klabu ya Al Hilal. Hapa namzungumzia Ibenge, moja ya kocha ambaye ana weledi mkubwa sana sana katika swala zima la soka. Sasa engineer Alice siku ya leo ameweza kuweka wazi kabisa ya kuwa tayari ameshamalizana naye kwa asilimia 100. Mimi nikasema ile ni jambo la heri na ni jambo zuri sana sana kwa Dar es Salaam Young Africans. Ni klabu ambayo ina weledi mkubwa sana sana katika swala zima la soka, hivyo wanahitaji makocha ambao wana weledi mkubwa sana sana na wenye uzoefu katika michezo ya kafu. Mnikumbushe tu Ibenge ni kocha ambaye ana uzoefu mkubwa sana sana katika michuano hii.